I feel happy. My prayers are answered. Today is my day. Eagerly waiting. And I believe God is going to take us through. I'm just grateful. Friends have been supportive. Today I expect a multitude of people to come and celebrate this unique love. True love. It's beyond what you see. Kila mtu amepangiwa na mtu wake. Kwangu mimi ni siku anatarajia. Imefika. Nimekubalika. Kwa hivyo kila mtu ana kibali mbele za Mungu kulingana na kila ambacho anafanya. Siku moja shambani mwa Edeni, Mungu Baba alitupa zawadi. Alipoona si vyema kuwa mtu awe peke yake, hivyo kafanyika msaidizi wa kufanana naye kwa kila jambo, waambatane pamoja kwa upendo, wawe mwili moja. Siku moja shambani mwa Edeni, Mungu Baba alitupa zawadi. Alipoona si vyema kuwa mtu awe peke yake, hivyo kampani ya msaidizi wa kufanana naye kwa kila jambo, waambatane pamoja kwa upendo, wawe mwili moja. Basi mpelele msaidiane, huku mkiomba Mungu awalinde katika furaha na huzuni, zidi kudumu kwa pendo hilo. Basi mpendane msaidiane, huku mkiomba Mungu awalinde katika furaha na hata huzuni, zidi kudumu kwa pendo hilo. Zidi kudumu kwa pendo hilo.